Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau like, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media. Hali ya upatikanaji wa maji safi na salama katika manispaa Morogoro imeendelea kuimarika kutokana na vyanzo vya maji vilivyokuwa vimekauka wakati wa kiangazi kuwa na maji ya kutosha, huku bwawa la Mindu nalo likizalisha lita milioni 30 kwa siku, ikiwa na wastani wake wa kawaida katika uzalishaji wa maji. Mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mkoa wa Morogoro MURUWASA CPA Sais Kiejo amesema hayo wakati akitoa taarifa ya utekelezaji wa miradi mbalimbali mbele ya kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Morogoro, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 49 ya kuzaliwa kwa chama hicho, ambayo pia ilipata fursa ya kutembelea chanzo cha maji cha Mambogo pamoja na bwawa la Mindu. Hali ya upatikanaji wa maji kwa kweli kwa sasa imeimarika. Kwenye vyanzo vile ambavyo ni vya mlimani ambavyo vilipata changamoto wakati wa kiangazi, sasa hivi maji yapo, kwa hiyo wananchi wanapata huduma. Lakini pia kwenye bwawa letu la Mindu tunaendelea kuzalisha kwenye uzalishaji wa kawaida, tunazalisha karibia lita milioni 30 wastani kwa siku, kwa hiyo hali si mbaya kwa sasa. Labda nianze kwa kuishukuru serikali kwa uwekezaji mkubwa ambao inafanya kwenye manispaa yetu ya Morogoro. Kwa sasa tumefanya uwekezaji mkubwa kwenye eneo la Kingolwila, tumekamilisha mradi mkubwa wa usambazaji wa maji maeneo mengi ambayo kwa pati huduma. Maeneo ya Kitungwa sasa hivi tunaunganisha wananchi, tayari tumeshalaza matawi, kuna mabomba yamelazwa, tunaendelea kulaza. Tumekamilisha kazi kule Kologoso ambako ni eneo ambalo halijakuwa na miundombinu kabisa ya maji. Tumekamilisha kazi kwenye maeneo mengi ya shule, mtaa shule kule, mtaa zahanati, Tambukareli, mtaa wa bomba la Zambia, maeneo mengi ambayo kwa kweli yalikuwa na changamoto ya huduma ya maji, sasa hivi wanaweza kupata huduma ya maji. Lakini bado tunaendelea pia, serikali imewekeza kwenye maeneo ya Mkundi, Kiegea na Lukobe. Tunapata zaidi ya fedha bilioni 1.331 kutoka serikali kuu, lakini na sisi tumechangia kama milioni 484. Kwa hiyo jumla kama bilioni 1.8 imewekezwa kwa ajili ya kulaza kilomita 194 Lukobe, Mkundi na Kiegea, na wananchi wameanza kuunganishwa maji. Mpaka sasa tumeshaunganisha wananchi karibia 1900, 1828 ni karibia 1900 kufikia sasa, kwa sababu bado tunaendelea kuunganisha na kazi hiyo inafanyika vizuri. Kwa hiyo kazi kubwa inafanywa na serikali. Akizungumza mara baada ya kutembelea vyanzo hivyo vya maji, mwenyekiti wa CCM mkoa Morogoro Mhandisi Joseph Masunga ametaka kuondolewa kwa watu wanaochimba madini katika vyanzo vya maji, huku meneja wa wakala wa usambazaji maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kwa mkoa wa Morogoro Mhandisi Hospital Lutonja akieleza namna serikali ilivyojipanga kufikisha maji vijijini. Tulichokiona ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kupitia miradi mbalimbali ya maji. Tumejionea miundombinu mahala mbalimbali, miundombinu ya maji kwenye vyanzo vya maji, kwenye mitambo ya kutibu maji, lakini hata mifumo ya usafishaji tumeweza kujionea wenyewe, na hata tumeenda pia kwenye bwawa la Mindu kule, tumejionea hali halisi ya bwawa ilivyo, na tumeona kuna haja ya kufanyia maboresho ili kuhakikisha kwamba basi maji yanaendelea kupatikana kwa wingi na kwa ubora ambao unahitajika. Kawaida chanzo cha maji siku zote kinatakiwa kilindwe. Sasa haya yanayofanyika kwenye bwawa la Mindu kule ni kinyume cha kanuni za uhifadhi wa mazingira, lakini uhifadhi wa vyanzo vya maji, kwa sababu kuna shughuli zinafanyika pale kama za uchimbaji madini ambazo zinaathiri ubora wa maji ambao unapatikana kwenye hicho chanzo, kutokana na sumu ambazo zinaweza kupatikana kwa hizo chemicals ambazo wanatumia katika kuchakata yale madini wanayochimba. Sasa tumetoa maelekezo kwamba hizo shughuli zisimamishwe na wale wote ambao wanahusika na uchimbaji pale waondolewe, ili tuhakikishe kwamba yale maji yanaendelea kuwa salama, kulinda chanzo cha maji, lakini pia hata kulinda mazingira kwa ujumla. Mkoa wa Morogoro kwa jumla tunavyo vijiji 685, na katika vijiji hivyo tayari kufikishia huduma ya maji vijiji 608. Bado tuna vijiji 77 ambavyo havijapata huduma. Jitihada za serikali zinaendelea
kuhakikisha kwamba wananchi wote wanafikishiwa huduma ya maji katika maeneo yao. Tayari tunaendelea na miradi 42 kwenye mkoa wa Morogoro yenye jumla ya thamani ya bilioni 110. Kwa miradi hiyo yote ni mategemeo yetu kwamba inaenda kukava asilimia kubwa ya vijiji ambavyo hatujavifikia, tunaenda kuvifikia, lakini pia kuendeleza usambazaji wa maji kwenye maeneo mbalimbali ambayo hayajafikiwa. Onyesha uwepo wa maji chini ya ardhi kwa manispaa ya Morogoro, na hatua ya kwanza tulishaanza kuchimba visima 7 na kwa matokeo mazuri eneo la Mafisa tumepata zaidi ya lita 50,000 za maji chini ya ardhi. Kwa hiyo ni matokeo mazuri na tunaendelea kufanya tafiti mbalimbali kuonyesha kuna hazina ya maji kiasi gani chini ya ardhi. Kama taasisi hivi vyanzo vya maji lazima tuvilinde, na kwa kujumuisha na jamii ishiriki katika ulindaji wa vyanzo vya maji. Maji yanayopita manispaa ya Morogoro ni mito 5 ambayo hii yote inatoka kwenye safu za milima Uluguru. Tumeweka mipaka kama moja ya njia ya kuzuia shughuli za kijamii ndani ya mito. Hali kadhalika tumeanzisha kama njia mbadala ya wanajamii wanaoishi kwenye vyanzo vya maji kuwa na shughuli ambazo haziathiri vyanzo vyetu vya maji. Tumekuwa tukihamasisha elimu ya kilimo cha kulima mikarafuu ambayo inaonekana inaweza ikamea na ikawa ni njia mbadala ya jamii kutumia kama chanzo cha mapato na kuacha kushughulika kwenye vyanzo vyetu vya maji. Mokiwa, Moka Media. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau like, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi.